Sisi huko tuko mashambani, tuko mashinani, tuko kwenye sehemu ambaye Waislamu ni wachache na Waislamu walioko huku ni wanyonge. Kwa hivyo ningependa kuwatolea salamu zangu ulimwengu wa dunia kwa wale Waislamu ambaye wako na uwezo zao, wako na mapato zao, wako na senti zao, wajitolee kutusaidia sisi huko. Tunahitaji msikiti, tunahitaji madarasa na tunahitaji mshahara ya walimu wetu ili tupate kuendelea masomo vizuri, na hata tunahitaji watoto wetu kutolewa hapa na kwenda kule kwa Waislamu waende wakasome mashule ambayo ya Kiislamu ambayo iko huko juu. Kwa hivyo ningependa kutoa salamu zangu kwa Waislamu wote duniani walete msaada yao kupitia wenzetu hawa ambao wametuletea mradi kama huu. Mradi huu mmoja tuaona ya kwamba utaweza kuonesha maji takriban wakaazi wa kijiji kizima, ni raha iloe na ni thawabu iloe kama hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sitochoka, ndugu zangu watazamaji, sitochoka kuwarai na kuwaomba muunganeni na AQ the Youth ili tupate kuisimamia miradi kama hii. Kila pale mahali ambapo pahitajia maji tuweze kuweka maji, ama ile sehemu ambayo haihitaji maji labda itaje msikiti, tujenge msikiti. Ni madrasa, tujenge madrasa. Ni chakula, tulete chakula. Ni nguo, tulete nguo. Ala kuli hali ni kuwa tusaidie kulingamana na yale mahitajio ambayo kwamba yahitajika katika maeneo kama yale, au katika mji kama ule, au kijiji kama kile. Vijana wetu tegemeo letu, na sisi kazi zetu ni wazi kama namna unavyoona. Maji wenyeji ni wameshapata, alhamdulillah. Tuungane pamoja, tunufaishe jamii. AQ mwangaza wa jamii. Kwaherini, maasalamu sha. Asante sana. Mm-hmm. Why did we give up?